kweli. Ni nini nimekushinda wewe Mungu kweli? Hata kama umepeana barua hivi bado uko na uwezo wa kunisaidia. Niko na 26 years. This was my last opportunity. You know what happened? One of the candidates who had succeeded, mwenye alikuwa ambaye barua, akaambiwa jina Kazimia. Na huyu jamaa alikuwa mtu ameokoka. Akaingia hapo na kashika huyo mtu akasema, "Baba, katika jina la Yesu, ninaomba hii kijana sikufe, aishi." Eh, akamwombea bwana. Mpaka jamaa akafufuka. Wakati jamaa alifufuka, mkuu wa jeshi akasema, "Kuna ugonjwa mwingine inatupa tumelia ndani. Hii ingefika kwa bara kisingetuletea shida." Huyu mtu amzimiazimia huyu. Ah, mjama. Wewe huyu kile barua, huyu jamaa mwenye alikuwa anaomba na akufe moyo, akapewa barua. Wakasema huyu mwenye anazimia hata Mungu ametuonyesha. Amezimia kabla hajaingia kwa baraka. Toka! Huyu mwenye alikuwa anaona kiombea, akamwambia chukua barua. Akachukua barua akajaza barua. Usiyeshindwa. Usiye. Akajaza baga rudi sasa. Alipokeana barua na ndugu waamini. Alipoandikiwa barua ya kurudi kujua nje. Akajua sasa kumbe Mungu kwenda wewe usishindwe. Sometimes it pays when you hold on. As we go for the holiday, I want you to hold on to success. Kuambilia success. Success is so sweet. Wasana wetu nyoka hapa, we are praying for you for good life. Hata kwa sema nyaka, wanakatia maisha hapa shortcut that form 2, mutu aliwachia form 3, mutu aliwachia form 4. We don't want to see that. Tunataka tusikia watoto nyo alisoma mpaka form 4 kaenda college. Hata siku ile unaolewa inajulikana kila mtu. Mpaka watu ya media kama kuna msanyongeza wanakuja.